ご一緒盛り上が盛り上がれけあSisi tumekuja kwa sababu iko mjadala ya kitaifa, tunataka kuweka line. Tangu uchaguzi zote tumekuwa na mtua, zote tuingilie ni mjadala wa bara ya Afrika. Ya mwana boda boda ni kwamba anachotwa boda boda yake kwa sababu ya kutoweza kulipa loan. Shida ya mwananchi wa kawaida ni school fees. Na shida yetu ni kodi kwenda mbele. Sisi kama wanaazimio tunasema kwamba hatuna shida na baba kwenda Afrika. Kwa sababu Afrika, Kenya iko Afrika pia. Lakini tuko na shida na kubadilisha mjadala. Tuache mjadala wa mwananchi, tuogee mjadala wa Afrika. Sisi tunataka kumuuliza hiyo mjadala ya Afrika tunaiunga mkono, lakini tuachane nayo. Hiyo tumemaliza. Turudi kwa mjadala wetu wa mwananchi wa kawaida. Sidio? Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tunaambia baba tunamheshimu na tunamunga mkono. Lakini mjadala si wa Afrika, mjadala wetu turudie. Hiyo nyingine nikisema, kama baba ameamua kwenda, tusiwe wajinga. Kuna wakati Rais Moi aliamua kwenda na akaambia wa Kenya yeye anaritaya. Watu wakatalia hapo, wakatalia hapo, mwisho wa siku ya mwisho walikuwa analia akipeana uongozi. Uhuru Kenyatta akatuambia anaenda. Watu wakakataa, watasema hawezi enda, na amesema ataenda. Mzee Raila Odinga ametuambia wazi anataka kwenda Afrika. Kwa hivyo tusiwe wajinga. Lazima sisi kama viongozi tuende kwa wananchi, tuambie kama baba anaenda, kuna viongozi wengine hapa Kenya. Kalonzo Musyoka ako, Eugene Wamalwa ako, Mwangi wa Iria ako, Joho ako, sisi zote tuko. Na hatuwezi kulia baba akipanda juu. Tumpigie makofi, tumchijie buzi, na tuende mbele na wale viongozi wengine, akina Kalonzo, akina Wamalwa na Mwangi wa Iria ako hapo. Na sasa niongee kwa Wakikuyu ambao wako hapo hapa. Ivyoe kwoto tia utweka irimo. Tuwekeni waka box, ni utuwa na kalima ime. Tutiga ke, tutigi olimbo, kahinda gaito ya osho kaninale unega haka, nye muka mwenye tebaru de woko, tonyitana na Wamalwa, tonyitana na Kalonzo na...